na bangi kathomba batigi baguraritwe na bana bau gutigwa bakuite kumania na mpithukiro cia maitha ntere cia Njaruine wodini ya Mwathi Gembe North aria bamwe kinyani bakwamukira utungata ndene ya Meru level 5 na bwakari bakiaririria ontobobo ne baugite ni banogi ni gwikirwa wira ne bwa urongo. Marion Karugi niwe uri na ripoti iji. Ni kirinde kira kikonorete sibitari ya Mutwete level 4 nyuma ya kuona ngari ya ambulance ikureta antu baraba kwerekana kura wa ntere cia ngatho Njarine wadini ya Mwathi gicione mbunge kia Gembe North na rot kubaukira narua antu bana baratere otoro nyuma ya kurathwo ni maitha bakuma Thamburu bele bari mabisa ba NPR na bangi batandatu betete na mbere kuoria ngurario bararuka na ng'ombe nkulukia mana 350 bakiaria na maruru akariba Mutwete ya Mwathi batongeretwe ni ura wa MCA Joanna Ntongai ni bameneretie karikare na kuabo bakonwa buru antu bokoro wa kitheri na thirikari tu ba ukaria amwe no bekira wira ne bokumatia ukaria miankeni ya Isiolo antu beto banjirani batu twete ATM yo tware vinto bieto bakeira no te atue guyukua ote ampitu no batu bwana atu potheri kato kana bieto aro Rwanda na ninto bieto kato kairu ina to mami udeneto bwana tinje ina we akubota kana we bila romba na kura ni to thiru ni borana akare di we ni batu we to kari ni kato kadiru borana batu ameru boda baro borana kana buonka ta kinyo wake kana batu to Thamburu ora tu etere na baba ange bonde baboro yi bate myota leka to goringo manga to alingunya musie endre mugaire oibi nkoria thirikari torombare katoromba thirikari nye batu twagura ndwero ikumo tuko mathaa 10 no gatukona ngai cikiluka na antu bakuite na tutekuona antu bo twira nimbi kuendelea. Sisi hatuibi kitu cha mtu, lakini tuko kwa serikali na tunafanya kazi yetu sawa sawa, lakini mali yetu inakuwa inachukuliwa na imekuwa kama kitu ya kawaida. Mifugo yetu inachukuliwa na hakuna kitu inafanyika. Sasa watu walioa jioni saa 11, saa 12 na mpaka asubuhi no response. Kwa thirikari ni ya Kenya mzima, ni ya Kenya yonde. Na tanto batu akuya ntuko nyuma yenge na thirikari na into bionde. Kwena ndezi yotheri cia polisi. Kwena into bia thirikari binge. Nika thirikari atuendare yake tukorombo kura. Kari atukora turinge kura. Ingari ngone ipaki nya kampeni orende. Na iteko rumu sita kuthia ta ng'ombe. Kama hizo ng'ombe ambazo tayari zimeenda na watu wa kutoka Thamburu asitakuwa zimerundi kudayezwa within 2 weeks, sisi kama wakaaji tutaandamana mpaka tuhakikishe haki yetu imepatikana. Nkiaraniria na ospidi wa Mutwete Joseph Chesire ukulukira njira ya thimo na wete mabisa banji SU ni bambite kambe ntere usia Rwanda utiera ni bawekira mpene maitha ya kwerekana ni nkulukia 40. Ndio. Okay, na pengine the bandits wanasemekana ni kama wangapi? Sawa. Nantomwa kire waziri wa ukaria bondene na matura Kithure Kindiki. Nataka kuambia wana Kindiki, wewe ni Mumeru mwenzetu. Unaenda kufanya kazi huko sehemu za Rift Valley na hapa nyumbani sisi tunaumia. Kwa hivyo ile bandit unapigana na wao huko hao manjangili pia wanatusumbua huku Meru na sana Gembe North. From governor yeye mwenyewe sasa wanafanya budget tununuliwe ndege ya kufuata mifugo wetu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa tu more than 30 milioni inapotea. MP nazo kumekethure na Ruto nonde bayundirie bonde okiagorele kwa tuko toringe kura pio ke thirikari ye nika toringe thirikari tutoringe kura loi thirikari no kainete nyumba ntu baikuya kai wagoro bao baba wagoro nyumba bao renge bwana taitumu ebelia na uria Nairobi angai kana ndawaitere eyo naone thine icio tuinya no tutogilugitie wita kuria agora ya nau wayele ituguria Kindiki wengo ituguone wa serious security ko gara ya ko kure muimanto aye muchiyu enu
wore wo gutwiranga mantu ya njonji afuatiliwa anga baborwanire anga mbi njonji egurikia guthi kwa saiti ututamenyere saiti ntato ciathire oriku nibo ntuguona borona babena amu ekuya kuoro antu na twi tayari kuoro wakinya ringi no ntu anene betu bati ututethia na ntu bagwithira anene butegumba ututethia batu tuani sila tuigarie baburia obisina cia batu tuigari twetwengwa aituma ntumo ya kuboreria misire taukirine endobo kulukira njere ya thimo mubunge wa Gicuki Julius Taitumu ni wete ni bakuthiatira ontobo